waa qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gobolka xeebta ay horka cayeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha ee gobolkani xeebta, iyadoona ay soo baxay ku taageerayeen go'aankii madaxweynaha Dr. William Samoei Ruto oo meesha uga saaray ciidamada gaarka ah ee ka tirsan qaybta dambaarista ee la shaqeynaya ciidanka booliska ee dalka, waxayna sheegeen inay diiwaangeliyeen tacadiyo badan oo ay ku tuhmayaan ciidamadaasi inay ka dambeeyeen. Waa kan Francis Ouma oo ka tirsan hay'adda xuquuqda aadamaha ee muslimiinta ee Muhuri. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa apart from reparation, si masuala reparation tu, hatu watu wajengewe hospitali, watu walipwe, tutaita special rapporteur pia aje hapa Kenya kutathmini. Kwa hivyo mashirika yote tutaungana to make sure wao watu wameenda jela, si masuala tu ya kuwa sacked Chembelecho wanaposema mtalaki hati wafutwe peke yake. No, si masuala ya kufutana hapa, ni masuala ya accountability, na lazima familia zile zimehusika ambao wameathiriwa waangaliwe vilivyo. Hatuta relent. Tumeona vitengo paka military pia iko. Kuna military kitengo ambaye julikani kazi yao ni kuua pia, na tuko na information. Kwa hivyo Kenya iko na katiba, si maswala kupata mpate mpatae na kuuana kiolela olela. Hata kubaliana na maswala hayo. Kwa hivyo kama civil society, narudia, sio mwisho wake tu press hapa. Tutaenda paka internationally ku make sure hao watu wamewekwa kizimbani. That's all. Salma Ahmed oo ka tirsan gudiga hay'adda xuquuqda insaanka ee halka Afrika oo iyaduna ka hadlaysay isoo baxan ayaa waxa ay sheegtay in ay dalbanayaan in magdhow maaliyadeed iyo liba sidoo kale sida ay bulshada ugu soo dhax noqon lahaayeen qoysaskii saameynta ay ku yeelatay dhibaatooyinka ay ciidamada amaanku ay geysteen. Tunasema kwamba kwanza tunashukuru rais ameweza kukubali kile kilio ambacho tumekuwa nacho kwa miaka, kwamba serikali imekuwa ikiua watu kiholela. Pili, kwamba sasa tuna nguvu ya kuweza kuweza pia kuendelea kufuatiliza legal ways kuhakikisha watu wamepata. Lakini tunachotaka ni kwamba wale waathirika kuwekwe rasilimali ambayo itaweza kusaidia wale watu. Tunaona watu wanashindwa hata kujikimu kimaisha, hakuna mtu yataka kuassociate na family ya mtu ambaye kwamba ameuliwa kwa madai ya kuwa ni terror suspect. Hawaendi mashule, hawapewi makazi, hata wakiwa na biashara hakuna mtu anataka kununua rasilimali kutoka kwao. So serikali iangalie vipi inaweza kusaidia hawa waathiriwa, ili na wao pia waweze kupata haki sawa kama Wakenya wengine. Vile vile wale wote ambao wameweza kunukuu hizi namba na kuzitathmini, tuko na hao victims. Ikiwa serikali inataka kuwamit, we are more than ready kuwaleta wakutane nao na waangalie maisha yao vipi wataweza kusaidika. Ururadani bulshada rayidka ee gobolka xeebta oo ay horka cayeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxa ay sheegeen in uu gobolkan xeebta uu ka mid yahay meelaha ay sida gaarka ah u saameysay dhibaatooyinka ay ciidamadaasi ay ku tuhmayaan. Maxamed Cabdi Bootan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.